Wazoa mbate, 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 mbachuba, Sky Revolution. Jua kali, ICU, mizani ushambenga, kiti mtima, na vipindi vingine kibao, kwenye maisha Magic Kongo, ndani ya DSTV. Lipia kifurushi cha bomba, kwa gharama ya shilingi 1,900 tu. Kwa background ni ngoma ya kwake mwenyewe Venomine inaitwa Nipe Kitengo. Ito Nipe Kitengo Yeah bro, Nipe Kitengo. Ito Nipe Kitengo. Kumbo fulani hivya kizazi sana. Haikuwa na kia kwa naomba wapi Kitengo. Hivi likuwa na kiomba kwa nani? Sinujua tena, hiko ni njia kawaida. Okay. Kwa naomba nani sasa? Mtu mzuri. Yeah, kupe Kitengo pale kwa. Sawa, umekuja leo kwa usikiza wana tu au ni aje? Yeah, unajua mimi mwanangu kwenye maisha yangu katika talent na bahati sana. Okay. So it's like ni bahati lakini pia hivi ya mwamba ni familia hivi. Familia eh, okay. Sipo pamoja. Uti promise kwamba tunakuja na mangoma mangoma. Yeah bro. Niaje. Yeah, yani saizi mwanangu ni ngoma tu ngoma. Asante mwanangu kuweza kuonesha love ya wana pia kwa support pia harakati zende mbali zaidi. Live bro. Eh bwana sawa tupo pia na mshikaji anaitwa Henga Flavor. Huyu mwamba nimeandika hapa Henga Flavor. Nimefanikiwa kuweza kuona collab amepewa collab tu ila ngoma yake sije kuipata. Amefanya kazi pia na mshikaji anaitwa Oz Business kwenye ngoma inaitwa Tatizo Nini. Yeah, lakini pia alifanikiwa kuweza kufanya kazi pia na mshikaji anaitwa Msounds. Ngoma inaitwa Chuchu. Yeah. Aje bwana kazi zako tuzipate dingi. Nahisi soon tu hapa. Yeah, nitakuja hapa ndani ya Highland FM. Okay. Yeah. Japo kuna kazi moja ambayo nilikuwa nimefanya Morogoro Molo Town na producer Ores ndani ya Sky Revolution. Yeah. Nimefanya kazi nitachukua pia iko YouTube niliachia audio. Okay. Yeah, but pia kuna kazi ambayo nimefanya na Chief Mao kutoka Ilala na nikafanya pia video na director Eddie. Okay. So na hizo soon tu vitakuwa tayari nzeni najua mtavipata pia tutajua tunafanya kitu gani. Kipi wanakuamini wana mpaka wamuona wakupe mashavu haya bwanangu. Of course kwamba Oxjay kama Oxjay ni mwanangu kwanza kitambo toka niko THT Tanzania Soft Talent. Okay, kwa mge, yeah. Basi hapo ndo njia ilianzia hapo. Yeah. Okay? Yeah brother. And then nikakutana na Msauzi, nikaja nikakutana na Oz Business tukafanya lesingeli. Yeah, kuna kazi nyingi ambazo zimefanya hapa kwa pambea nimefanya kazi nyingi sana hivi pia na Brace washikaji kwa sababu kuna ni Brace pia mimi naona wa Brace pia God tajua ta Brace and then tutajua tunafikaje hapo mbele brother. Ah okay nakubali mzee. Yeah. Au umeniambia ulikuwa THT pale. Yeah. So tukachomoka au ni aje? Kuchomoka lazima tuchomoke bro. Lazima tuchomoke. Tumeondoka. Harakati zingine zinaendelea. Yeah, vipi sasa? Watu atukusikii sasa kuendelea kutisha tisha. Kunisikia, mtanisikia tu jamani. Nasema suni tu, hapa suni tu brother. Okay, yeah. Karibu sana wanangu na 2.5 and FM. Okay, thanks much. Yeah, tuanzie hapo kwa sababu kama umetoka THT najua una experience kubwa sana kwenye swala zima la game la muziki. Yeah bro. For the first time andika nikamfuata nikamwambia bro tunafanyaje bro naomba tufanye kitu. Japo bro akubelieve pango mimi akasema da dogo kitambo mi game nilipoteza nikamwambia hapana bro lazima tufanye kitu and then nijue kama kule umepoteza game. Basi akaniambia mama bro tuingie kwa mtoka mbali inside music kule akanyonga mdundo akarekodi mimi akaniambia dogo ingia hapo chapu nzeni nikafanye chorus nikasema okay bro haina shida mimi nikaingia nikatindosha chorus na ngoma imetoka kama ngoma inaitwa chuma bro fresh na mpaka bro size zikabrace kaamini pia amezidi kunyanyuka kwenye game yake ya muziki japo alikuwa anataka kuacha game. Hey bwana. Yeah. Na Ox guys ambaye mwamba alifanya game kitambo lakini mchosipa kaona kama game aliendi hivi yani. Henga amekiri kwamba ndo mtu ambaye akambe brother tunaweza tukafanya kitu afike katisha sana. So tupo naye pia naye atatujuza lakini tupo na mshikaji anaitwa Chata ambaye pia kapewa shavu huko ndani.
tunajua kuna mambo yanaitwa black chatter. Au black chatter yupo eh? Yeah, anaitwa chatter. Yes. Sikila mic hapo tuende sawa mjini. Mhm. Mambo ni aje mzee? Safi safi. Kama kaa? Harakati ni aje? Mdogo. Tuzungumzie chatter mwanangu, kwaje mbona unasema nini? Mimi naitwa chatter afu ninalo mjini. Ni chata simia. Sikila mic hapo tuko sawa. Yaani chata simia nyingi ni kile kitu ambacho yani naweza ikabaki yani kama milele yani kama ukumbusho. Okay. Kwa mimi naweza nikana ukumbusho yani sehemu zozote hapa kuanzia hapa yeah. Hata siku na siku. Mm. Inaweza ikabaki kwamba ni historia ambayo itabaki na ambayo kwa chata. Chata. Sema mwangu nafahamu mshikaji mmoja hivi. Msanii pia wa hapa hapa Mbeya. Sasa mambo yanaitwa flashlight. Ni mpo sana ni yani mnafanana sana ni ndugu au mshikaji? Ah yule brother zangu. Brother yako. Yeah. Kwa hiyo mtu na brother wote mna flow. Ah hivyo hivyo. Hatari. Nakubali mzee. Ana mchango gani brother yako kwenye game lako? Asilimia nyingi. Kitu gani ambacho naki? Unaona kabisa hiki kime amekukuza wewe. Kwa sababu yeye kwanza alianza muziki mimi kwamba alianza sana kwa faster kabla yeye am. Okay. Yeye kabla yana kumsikiza vile vile na mimi kitu nakuona kipenda kwa labda majengoa kidogo na unafanya kwako afu makuta wote mpo sawa afu endelea kaza yuko juu sawa flashlight bwana. Kwa hiyo mwamba amesababisha pia uandishi wako nini mwamba ndo amepusha sana asilimia nyingi kwa maneno na hata baadhi anaweza kukuhibisha. Kwa nini anakuwa kimya kama wewe ni brother anajua utakuwa unajua harakati zake? Why sasa hivi amekuwa kimya a cheap track? So kimya yuko vizuri nasema kuna mambo tu kaka vizuri. Ngoma tu baadhi hata mimi nimesikia. Bwana saa ina noma. Kitu gani ambacho umekifanya kwenye hii ngoma ya chuma? Tume flow au tumefanyaje huko? Kidogo kutokana na blaza usije. Yeah. Ni shavu yake basi. Ulivyosikia jamaa ame give up kwenye game, ulifeel vipi mzee? Hamna ujue unaweza ukaambiwa afu ikawa kama historia uamini ila sema tuna na mtu mwingine akiongea. Lazima unajua basi kitu kwa kweli kama baada itaka aache. Yeah. Bwana saa tupo na mshikaji mwenyewe muhusika wa ngoma yake jipya inaitwa Chuma. Tuko tunaanza kupiga nao solo mshikaji ambaye amewapa shavu. Jamaa anaitwa Ox J. Yaani ile OX of J. Ngoma linaitwa Chuma. Mzee baba mambo vipi? Safi safi. Kama kawa. Good good. Zuka. Safi. Sasa jamaa kama anataka ku give up kwenye game ina maana kitambo sana kwenye game. Na ananiambia kwamba yeye anapiga flow hip hop nini zile. Nikasema so case. Tunakaa naye saa tunaenda naye mjini. Let's go mwanangu. Yeah. Still he's left and I would care. Kulio humu ndani wote tunacare. Hii mistari inahitaji chukue tuko fakiri. Hili biti liko fiti na lizi biti. Yeye amekaa kwenye kiti nikichana paka na sheki. Hina pikari atari hili tunasaini. Mistari mikari na yotapika. Flow kari ya kina rika na kaza na kaza rika. Uy. Yeah. Mbani saa jamani ito OxyJ. Aibuwa nataka tuoneshe kama na uwezo pia kuweza kutembea na beat alafu tukakaa sawa. Baadaye kama time itaruhusu tutashinae pia alafu tunakaa sawa. OxyJ mambo vipi mzee wangu? Safi safi. Harakati ni aje? Good good. Kitambo sana kwenye muziki mpaka inafika tu nataka ku give up. Nataka tu utupe ripoti. Game tulianza lini rasmi? Game yani na miaka nalo kama miaka 10 kidogo. 10 kidogo hivi. Yeah. Kitambo sana mzee. Yani kitambo. Sasa kipi kilikukwamisha mpaka ukasema bwana umuri sasa nifunge? Chamala kwanza nilikuwa shuleni. Okay. Kuna kazi yangu moja nilifanya na Roho Saba. Mm. Ila sikuweka kwenye mitandao. Roho Saba. Bwana Charlie waite police. Yes, okay. Baada hapo kuna ngoma nimegonga ngoma nyingi kali kama hizi habari. Ila ngoma zangu siziachia sehemu yoyote. Okay. Ngoma ambazo nilizonazo ghetto naishi nazo. Sasa why tunaishi nazo ghetto? Hatuna connection hapa mjini. Hamna mkubwa mara kwanza mziki kati na ufanya mimi. Support ilikuwa hamna nisikuficha. Maana nilikuwa okay. Natoka mwenyewe hapa Mbeya mpaka Dar kuwafuta tuna Roho Saba. Umeona? Yeah. Tofauti na sasa hivi mziki unauza hata mwenyewe nimeona kabisa. Mdogo wangu Inga Fever aliponipa chance na chata. Nikawaona wako vizuri mwenyewe akaniambia brother unatakiwa ukaze tuendelee kufanya kazi. Okay. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba this time support ipo ya kutosha tunaweza tukaenda mjini. Kwa sasa hivi support hatuna mdhamini wote sisi wenyewe kama sisi ndio tunaojiweza. Okay. Kidogo tunachokipata ndio ambacho
naye producer wetu mtoka mbali anakipata. Okay. Kwa hiyo harakati zinaendelea. Harakati nyingi, kuna ngoma kali kuliko hii. Eh bwana, hatari sana. Nakubali mzee. Sasa tupige story kuhusu na hapa ngoma inaitwa Chuma. Wazo la kuita ngoma inaitwa Chuma ilikuwa ni vipi? Chuma. Kutokana na mistari ya mune jinsi ilipo style. Okay. Ukaona twende nao tuite Chuma. Ni moja mawazo ya mdogo wangu aloimba chorus. Okay. Yeah, of course bro, kwa sababu nimekuta mistari ya umu iko still sana, ndio maana nikasema kwa nini ngome isiitwe Chuma, kwa sababu mistari iko konki, nzani mimi nikafanya chorus ya ambayo itafix na verse ambayo kafanya Oxygen Manji na ndugu yangu Chata, so nimeamua kuipa jina la Chuma. Yeah. Okay sasa, nataka nijue story ipoje. Tunazungumza nini kwenye hii Chuma? Tunajigamba sisi wenye wenye hip hop yetu au ni ajeni aje? Nataka nijue au tunazungumzia maisha au kitu gani ambacho kinazungumziwa hasa kwenye hii joint mpya ambayo leo kwa mara kwanza tunapata nafasi kuweza kusikiliza hapa. Yeah, but fine right now Chuma Chakavu siku zote kinaishi bro, au sio? Yeah man. Yeah, it means that kwamba nimefanya Chuma Chakavu kutokana bro alishaacha game. Ni mkongwe. Yeah. Inamaanisha hivyo. So nikamuka kwa Chuma Chakavu ndani yake kikaa ili bro naye awe yuko juu aendelee kuishi. Yeah, kama nilivyokuambia Chuma Chakavu kinaishi bro. Sawa. Yeah, bro. Kwa hiyo tunaonesha uwezo wa mamba kwa kitambo hicho kwenye game mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anaonesha kama yeye ni Chuma. Yeah, anapambana bado. Yuko kwenye harakati za muziki. Yeah, bro. Watoto wadogo watulie kwanza kwa muda. Brother is back again. Yeah, bro. Bwana sawa, brother is back again baada ya muda mrefu kufanya harakati zake za muziki. By the way, video ameshaiachia guys. Ndio nikujuze inapatikana wapi, hebu nyata tufahamisha. Video linaitwa Chuma. Enjoy. Inside music. Fake MCs wanauza fence. Huu moto mkali zaidi ya moto wa tipa. Style zaidi ya tatu, mashairi zaidi ya stopa. Usiamudu ili mladi, utamudu paka ladi. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Akama vipi chapa ilale. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Akama vipi chapa ilale. Ini kavu kavu, tumoja kikosi ya ni misiri ya siafu. Joe tunacheza lafu, sipige kipenga. Unachojua kama vipi doto za ndanenga. Hapo kuna kukosa ni kulenga. Kama unatoa posa kabu bizu unajipenda. Usha saa, kindo isha fika wakati. Tunaweza tambaki ni bado siya ukupatu. Wasambawa kisambana bado kunakuwa kikaki. Lasta njoo tukupe isabati. Kukutu wajibu unajopata ulipati. Waza jibu unajutaka ni sababu. Sijaribu majaribu japokuwa itifaki. Indo hip hop lufu sita uwakika. Atwezi kaptika kuwa kicho ndicho ndika. Kinachofuata ni vita dambado sijaandika. Ini fit ina niko free niko hulu. Kwa kama big basi isto yushulu. Na jana nimeshindia ni supu ya kungulu. Peshi abwa na kuchapa siko peshi chata. Najugua kama vipi na chukua master. Ndofasi kaka. Ndofasi, ndofasi. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Chuma Chakavu, Chuma Tembele. Hapa naitwa Chuma. Chuma Chakavu, mimi nipenda ningeita Chuma Chakavu. Mbona ningeenda mimi au? Sema mmetisha sana. Ngoma ndio hii hapa, nipe ripoti wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi. Imesound vipi, ni aje, ni gani? Ngoma inaitwa Chuma. Jamaa anaitwa Oxygen. Amempa shafu kijana ambaye amekaa kwenye chorus anaitwa Henga Flavor. Mzee una vocal moja hatari sana. Watisha sana. Lakini pia Chata amenionyesha uwezo mkubwa sana anajua kwenye ngoma. Pia shout out ziende kwa Flashlight ambaye uende pia alikuwa ni little model wa mdogo wa mdogo wako, alikukubali mzee akasema basi na mimi sana kwenye game. Tunaweza tukaenda wote mjini. Ujamaa anasema atakafanya kama unapiga ngoma. Okay. Hata kidogo ngoma ya huyo jamaa walioimba na huyo jamaa Oz Business. Chote asante mwanangu, ile noma. Huyo jamaa anasema mavoko aende king kwa ufundi wake. Okay, Elias Magara tukapande zile pale za Makangos.
aina noma mwanangu toka pande hizo ambapo sasa unasikiza radio. Jamaa anasema ngoma ni kali sana, anaitwa Jeshi Kelly. Jeshi Kelly pia ni msanii mwanangu, anaweza ku appreciate na kusema bwana dude liko vizuri sana. Jeshi Kelly sema mwanangu una flow sana mwanangu, sikiva kwenye game. Game hili bana lina changamoto lakini sikiva mwanangu, tunaweza tukafanya kitu kubwa sana. Video tumeiona, mimi nimeiona video, so watu ambao sasa hivi wanaweza kuipata video wanapata vipi? Video unaipata YouTube, Instagram, okay. WhatsApp. Tanzania YouTube anaandika vipi unaweza kuipata? Anaandika UXJ official, UXJ official pale Instagram. Okay. Lakini pia YouTube ni aje? UXJ official. Bwana sasa ukienda YouTube sasa hivi andika UXJ, yani O X J A Y. Basi hapo utapata nafasi ya kuweza kutazama video ya hii hapa ngoma inaitwa Chuma. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ametujuza anapatikana kama official UXJ pale unampata, alafu tunaenda sawa. Lolote la kuweza kuombe fans ambao leo wameweza kukusikiliza hapa UXJ. Naamini kabisa una kitu kikubwa sana, una uwezo mkubwa sana, naamini pia tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi. Hii hapa Chuma Chuma au mimi naweza nikaita Chuma cha Kavu bwana. Mfano hivi vilifika sawa sawa. Yes. Unaambia nini fans wa ambao muda mrefu wenda likuwa nakusikia wamuona kimia au wanakuna kitaa kama unafanya harakati afu misho siku kumbu likuwa na mawazo wako give up na sasevi mwelodi lipo la kuweza kwa juza kweli nachombea kama wewe ni shabiki wangu au ni fans wangu. Yeah, sasa hivi sitokaa kwa muda kutokutoa ngoma. Okay. Hii ngoma nashukuru kwanza kwa watu wote jinsi mlivyoipokea. Yeah, mapokezi yenu nimeyapata makubwa. Mm. Sio Mbeya tu, Green City, yeah. Mwanza, Dar, pote huko wote wame appreciate. Mm. Cha msingi bwana, yeah. Sitokaa sana na waidi hii ngoma haitamaliza mwezi, naachia ngoma kali hatari. Nyingine tena. Yani hatari. Yani back to back. Yani sky sasa hivi. Nakubali mzee wangu. UXJ. Bwana Chata, mimi yeah. Tunapata kazi yako sasa mzee. Ndugu mdogo. Ndugu mdogo. Kadi anavyojalia na mambo anavyoenda. Vipi lakini store zipo za kutosha? Zipo. Zipo nyingi kwa mtoka. Zipo. Daftari mwanangu. Sawa sawa. Ain't no man. Henga flavor mzee wangu. Yes bro. Kwa hiyo tutegemea nini kutoka kwako pia? Hapa soon tu kuna ngoma kama kadhaa tu zinakuja soon hapo. Yeah. Yeah, kwa ajili ya mashabiki wangu na nini. Okay. Pia na kwa Tanzania nzima niko hivyo guys. Bwana sasa Henga Flavor pia wanakupataje kwenye mitandao? Instagram unapata kwa Henga Flavor, Facebook Henga Flavor, YouTube Henga Flavor, Insta nani Twitter Henga Flavor. Okay. Yes, kote ni Henga Flavor bro. Bwana sasa tumalize mwanangu. Vena mine ambayo Ijumaa unasema unaachia ngoma mpya. Unakupataje ile watu wakitaka wa kwanza kupata kazi yako? Hiyo kwanza kabisa unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kule mjini kule. Yeah, nenda ka subscribe my YouTube channel andika Vena Mine, yani Vena Mine au vitu Kiswahili kabisa kama unakometisha, ila Vena ile pia inakuwa na double N. Yeah, Vena Mine in the building, niko na Mr. Tikla kama machine, nimekuja ku bless ngoma na wana. Unasikia hiyo? Bwana sasa Chuma ana jamani toa UXJ, sasa tuna la ziada. Asante kwa wote ambao wameweza kunisikiliza toka nimeanza time ya saa 7 mpaka time hizi hapa ni time ya saa 9 dakika 58. Mimi niko channel ile ngoma bwana inaitwa Chuma. Mimi nailita Chuma Chakavu bwana. Ngoma liko sawa. Chuma Chakavu kimerudi tena kwenye game na kitaendelea kufanya makubwa sana. Huyu jamaa anasema kaka ngoma ya Chuma imetulia sana. Anaitwa Isaka Daudi Ngoto. Boy. Ana noma mwanangu toka mitambo sasa unasikiliza radio. Asante pia kwa wale wote ambao tumeweza kusikilizana. Chuma Chakavu hizi hii hapa ngoma. Endelea kusikiliza, endelea ku request. Sio mwamba ambaye walifikiri amefeli kwenye game, sasa is back again. Na ngoma yake hili hapa inaitwa Chuma. Napenda naenda na kalenda game nunda. Hakuna chenda nunda. Kama chambo inakusikia na kuhusu. Track so maji gambo kidisu menus. Akunyimae kunde so unajua nepusha nini. Na feeling deep na po sing weze mini. Nigga van chum mini vibe shit bado na store. Chuma chakavu chuma tembele. Chuma chakavu chuma tembele. Chuma chakavu chuma tembele. Akama vipi chapa ilale. Chuma chakavu chuma tembele. Chuma chakavu chuma tembele. Chuma chakavu chuma tembele. Akama vipi chapa ilale.